Huyu apelekwi Haiti. Ati madem mwenye hawajui kupika chapo ndo wanafaa kupelekwa Haiti. Sasa wewe, you are a stay home mom. Matani moru. Now, henna, boreo. No, you're a madem. Oh, my God.
nguo. Mpokere ka mamu. Natwarire baba. Ogutwarire baba maiga na ka mamu. Tehera, tehera, mwana ni uru. Akiuma tobo. Tehera hau. Na kali uno ruo totie. Ha, kamamu. Kamamu. Nyakeo. Nyakeo. Ehera. Tehera tuone uri agoko suku hau toto no akurude. Asha, leo tagulie 19 okamade. 19 okamade. Iria ithe wa chakona ahikirie. No, mata ngikuhurira gatimo. Ii. Asha, leo tata umazuka. Asha, nyora hegesha. Likweta, shuka leo, shuka leo mwere tu. Shuka, shuka. Nyakeo. Oka, oka na goko. Ee, fokela mothe kairetu. Gani wa geni, ha? Nina wa te agile uri agezi kwa nipa. Ah, ni arasi mumu, no. Ni arasi mumu, ne ofakero. Ofake, neke mwana. Ee. Asha, usukaleu. Usukaleu, nende tira rakara. Asha, le usuka. Ikona leu ne age ageko. Asha shuka, shuka leu. Ehe shuka, shuka na nyora habia za kame. Eke tuire kama muga kakezi. Naka nako, watu walako maya. Watu walako. Oka, oka mwana. Oka kama mure nyeri. Nereru. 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 Nereru toko bakore roho haa. Niwe kawega na ukaire turia wagitua totu riu ri. No. Ukaire gitu atira tukemina waria. Ehe shuka namo. Asha, shuka shuka.